Na shukuru Mungu kwa yote ambayo ametoka kufanya. Mashimima na kujose birenganye. Ni kweli Mungu ameendelea kutendelea kanisa hili. Nivikuri imana ibandali tebeli shenjero. Na ameendelea kuipenda tena zaidi. Kandi wandanya kulikunda kulikunda. Na shukuru. Ito shini imana. Ni kwa sababu ni kubera leo nasimama katika schedule ya mbingu. Numusi mbagara ile kutonde kwa mwiju. Haleluya. Amen. Nilipanga schedule yangu na tumanze utonde kwa mwiju. Na mbingu zikapanga schedule yake. Shuru najua nipanga ili utonde Bwana. Ndio maana nimewaambia ya kwamba nacho kituma na kafiri huko. Mungu analipenda sana kanisa hili. Maana inakundi lishangilia. Na kuna mahali Mungu iko anapeleka kanisa hili. Ingawa mtakubali kushuka na kunyenyekea. Ili muendelee kucha Mungu finu kucha hasi. Haleluya. Amen. Mbingu zenyewe zimenipatia somo la kufundisha. Shuru jamaa ye isi amiga za kuigiza. Na somo lile ambalo mbingu zimepana nicho chiku imana ya mhaye ni somo la kuomboleza. Ni ndio kucha Mungu finu. Haleluya. Amen. Mbingu zimesema lazima kanisa liokolewe. Shuru yavuze kukila ngo tuchemu kufi. Lazima kanisa liwe katika hali ya kuomboleza na kunyenyekea mbele za Bwana. Nje hasi mfukame lisali kigongwe. Na kuomba Mungu alisali. Mungu sali kigongwe. Haleluya. Uko tayari? Uri kumwe nako. Jambo la kwanza. Ijambo juu ijambo ya mbele. Haleluya. Amen. Wakati neno la kuomboleza linashuka igihe ijambo kuchemu kufiri manuse inamaanisha kuna zambi imeingia. Bishoma kwa hii chaha chini. Inamaanisha kuna kosa limeingia. Bishoma kuna kwa hii kosa chini. Inamaanisha kuna mambo ya sio sahihi ndani ya kanisa. Bimane kana kwa hii bingu hili likapiri ya mshengi. Aleluya. Amen. Ninakumbuka wakati zambi imeingia ndani ya Ninawi. Bimuka igihe hii chaha chini na huli Ninawi. Na Mungu akamwanda mtumishi wake Yona kuenda Ninawi. Imana itakuru mkazi wa Eno. Zambi ilikuwa imeingia. Lichama chalicha hizi. Haleluya. Amen. Na wala Mungu watume ujumbe hivi hivi tu. Kati mana ni tumu utumu. Mana ye ni Mungu anaye ona mahali. Mkona imani mwone hali ohose. Haleluya. Amen. Mesali 12:27. Mesali 12:27. Mwikani miongirini nwi umurango wini. Inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu. Mungu mutima umarumu. Moyo wako. Mungu mutima wawe. Moyo wangu. Mutima wawe. Niyo taa. Nijo tara. Ya Mungu. Nijo tara jima. Inayo pereza. Inayo pereza. Pande zote. Mime za dani ya. Pande zose. Zomu mutingo kawe. Haleluya. Amen. Moyo wako wewe. Amen. Ambia jirani yako leo ni siku ya maombolezo. Gira mgenzawe uyu munsi.
Leo ni siku ya kumlilia Bwana. Uyu munsi wa kulilia Roho. Leo ni siku ya kushuka kwenye magoti. Uyu munsi ni munsi wa kufuka makumu kumavi. Haleluya. Amen. Namkumbuka mtumishi Daudi. Nibuka mukozi w'Imana Daudi. Daudi wengi wanamjua sana. Daudi anaishi waramuzi. Maana ndiye mwandishi aliyeandika Zaburi nyingi. Ndiye yandika vitabu vingi mu Zaburi nyingi. Uyu mtumishi alikuwa na kibali sana mbele ya Mungu. Mukozi afise itango mbele ya Yohana. Uyu mtumishi alipendwa sana na Mungu. Uyu mukozi w'Imana Imana yaramukunze gose. Haleluya. Na ilifika siku moja Daudi akaingia ndani ya makosa. Daudi alishinda muumini. Na Biblia inasema ya kwamba Biblia inavuga kwamba hili kosa lifanya siku ile. Hili kosa jambo lilikuwa ni kosa kubwa sana ndani ya maisha. Hadi jali kosa nini mbele yuo ima. Haleluya. Amen. Wakati nilikwenda kuwa mwanzo ya mwaka, hata huyu yule wafalme walikuwa na tabia kwenda kupigana. Bali bali na sisi ndio nikaanza kupenda kwa Bwana. Na Biblia inasema alikuwa ametumana jeshi lake kupigana. Kadi lilitumia ngo Daudi yaratanze abasikana. Wakati jeshi liko katika vita, amana yeye alikuwa amebaki katika Yerusalemu. Yeye yasika yemuri ya. Biblia inasema ni wakati alikuwa akizunguka zunguka juu ya dara ya jumba yake. Ilikuwa ngo amana kutoka akamwona mke aliyekuwa akioga. Araba umuri alikaro. Daudi akamtamani. Daudi aramuifuka. Kuwa kuwa mke wake. Amutwara kuwa mugore huyo. Na mume wa mke huyo alikuwa ameenda kwenye vita. Na mugore huyo mke alikuwa anaitwa Betsheba. Umugore yitwa Betsheba. Na mume alikuwa anaitwa Uria. Nundi mumugabo yitwa Uria. Haleluya. Amen. Na ilikuwa punde kidogo. Ukezu nani umwe. Betsheba akachukua mimba. Betsheba amwambia. Kuzinisha hii mambo isijulikane. Mama ronde ukume leo zimanga ni kwa. Haleluya. Amen. Biblia inasema katuone wajumbe. Biblia ilipangwa. Mwite huyu aliyekuwa mume wa Betsheba. Mugirukia mule. Na huyu alipofika, amana kushika. Mfalme akamwambia, "Muona huyu nenda sasa ukapumzike nyumbani kwako. Ngokeni rumuke muruko kwawe." Lakini kinachonishangaza, nyumbani kwake akapiga kambi pamoja na walinzi wa mfalme. Na mfalme aliposikia kwamba Uria kwenda kwake, akaenda kupanga njama zingine, akaenda kupanga njama za kumwangamiza, akaenda kupanga mpango wa kumuicha. Haleluya. Amen. Wakati ubaya unaingia, kilicho tunasahau ubaya mwingine. Maana Biblia inasema moyo unayotenda mabaya unatamani kila siku kutenda mabaya. Waamuko anakugirimia kila mwezi. Haleluya. Amen. Akapanga amue Uria. Daudi akamwambia pita Uria. Na ipone mpango wake umeshindwa. Amaona kwa mtu anaweza kufa jana. Akamtuma Uria kwenye vita. Atuma Uria. Lakini alikuwa amemwandikia tayari barua. Kamanda mkuu aliyekuwa kwenye vita, baada ya rumbao kumtia mahali pa mbele, Mungu mshinde. Alafu watu watakapotoka mji na kupambana naye, amaandua mada kusoka ili Uria afariki katika mapambano. Uria na hiyo ilitendeka kwa mfalme, ndio dachi ya kumwami. Haleluya. Amen. Zambi imeingia, uchafu kitakila tangu. Mungu akatuma nabii wake. Imani tuma na huyo alikuwa ni nabii Nathani. Mufikisha huyo Nathani. Akakuja kwa Daudi. Aza baada wipi? Kamwambia kulikuwa bwana mmoja. Hapo ngo haru karume. Alikuwa tajiri mkubwa sana. Alimtunza kwa bego. Na huyo alikuwa akisafiri. Akiatia kufuata. Akamwona mtu mmoja aliyekuwa maskini kabisa. Mungu yake yego. Bwana huyo alikuwa na ng'ombe nyingi, alikuwa na kondoo nyingi. Wamkeni afisi ndani. Na huyo bwana alipopata wageni, Mungu
Hallelujah. Amen. Nabi Natana kamambia umutukisha Natana kamukira ni wewe mfalme. Ni wewe mnami. Hallelujah. Amen. Story hiyo ni ndefu. Hiyo nguru ni ndende. Na haiku yona fundisha siku ya leo. Hali siyo napigi shumu. Hapo nilikuwa napita tu kupita. Aho nalikuwa na rengi wana gatoi. Hallelujah. Amen. Ukiingia kwenye mstari wa 13. Wizi ya kumurongo. Maana hapa niko Musamueli 12. Andi uli Samueli 13. Lakini ukiingia kwenye mstari huo wa 13. Wizi ya kumurongo wa 13. Daudi akaambia Nathani eti ninakufa. Daudi akira Nathani wana tuu. Nimefanya kosa mbele za Bwana. Na kodi kosi mbele ya Yehova. Nathani akamwambia ya kwamba. Nathani akira. Dhambi yako imeondolewa. No.
nanje nzomukiza nikuhoraho agize ariko abanyakibi bameze nk'ikiyaga gisuriranya kuko kidashobora guwekera kandi amazi yacyo azikurura ishuri n'imyanda 21 nta mahoro ku banyakibi ni ku Imana yanje igize amen mana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele ambaye jina lake ni mtakatifu asema hivi nakaa mimi mahali palipoinuka palipo patakatifu tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa kuwa sitashindana na watu siku zote wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele zangu na hizo nafsi nilizozifanya kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake. Naliona hasira nikampiga, nalificha uso wangu nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana. Nami nitamponya, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia na maji yake utoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu, amen. Hiyo ni ujumbe ugoyi unu utuma ya siku ya leo ya kanisa kwenye shengero juu mose. Aleluya, amen. Tumesema ya kwamba siku ya leo tuko katika wavuza kuyu mose tulimu mbingu zimetuagiza kuomboleza ijuru ya tegeze kushuka mbele za Bwana kutubu na kutengeneza kwii hananu kwiyeza katikati yetu na mbele za Mungu imbere muri twebe kandi imbere y'Uhoraho. Asi sana nipe masikio yako ariko ndagusabye mama usiri choke siku ya leo huyu huyu maana kuna lile Mungu anaja kutenda ndani ya mwanadamu sababu sio mimi nimejituma ariko si ndio ni tumisha kutoka mbingu mimi sio kufanya ndani ya kanisa. Haleluya. Nataka niende polepole agoma ngende ukeru ili ujumbe hii kila mmoja aisikie vizuri. Kila Mungu tuma kila Mungu nakumvereza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika Biblia unazimuri Biblia kuna habari zilizoandikwa na watu wakifunuliwa na Roho Mtakatifu. Aliyo inuru dhambi kwa nabantu. Na katika tena Biblia kani muri Biblia maneno Mungu aliyokuwa akiyazungumza kabisa yeye mwenyewe. Kani alijimana ya hii ajira mwenyewe. Na neno hili tunatoka lisoma katika Isaya. Hili jambo ndio. Huyu ni kwa ni Bwana wa majeshi ambaye anazungumza yeye. Imani ya kila yaga. Haleluya. Neno lake halina majuto na lina masito. Ijambo jiwe na ukeke na nilifise. Maandiko yanasema ya kwamba ijani tunavuka ngo. Mimi ni Mungu nikatie mahali pa juu
Mimi sitashindana tena na mwana wa mtu. Je, wewe sitakugwana ni mwana wa mtu? Maana ni
Mungu akaona anaweza kushindana na mwanadamu. Imani irabona nashora ku hadi za Mungu na Mungu. Haleluya. Lakini akasema ya kwamba alipavuga nguo. Nitawasamehe. Ndio maharira. Nitawaitisha mema. Ndio kwa madhalili giza. Haleluya. Amen. Nitawapea amani. Ndio maharira. Wale watakaoombea. Waje ndio walio wabali. Waje walio wabali. Whoa!
Haleluya. Watu wamegawanyana. Watu wamekuwa vikundi vikundi. Nataka kila mmoja
kila muntu ayake ni mutima wiwe. Alleluya. Amen. Hakuna kwetu mejona tuko watakatifu kuliko wengine. Nikishora kuibona kutulirera ni kuliko kwa sababu ya hali hii ama hali hii. Kubera iki icha umwanyi ni umwanyi uyo. Alleluya. Amen. Acha niwaambie siri kidogo juu ya kanisa. Nilipata wabwire ibanga kuishengero. Kanisa ni kama familia. Ishengero ni nyumba yangu. Alleluya. Amen. Bila unajua familia, Murazi umuryango ndio kanisa. Niyo shengero. Katika familia mnazaliwa watoto wadogo. Mwishengero avuka bana bato. Na wale wamejongea mbele. Wale hawabaze gukura gake gakwa. Mna wale wamekumaa. Baje wabaze kuwa abakuze. Alleluya. Amen. Na malezi yao huwa mara nyingi ni tofauti. Kandi uko uwatunga bose biwa bitandukanye. Yumani unaona mama, nacho kituma umuteli. Hata kipiga chakula. Atesi nja. Kama ni chakula ambao watu wa nyumbani watakula. Aliingia kama unaanza kuja. Kama lipiga viazi vya kizungu. Nomba yatetse ibiraya. Angalia natia kidogo pembeni. Ara bagashira duke imbere y'umwana. Agacha duhonda kuraga duhonda. Yone bibena yaweze kukula. Kugira ngo ujya mwana nawe abaye. Mwana aweze kaweza kula kiazi kile. Uko umwana nashora kuja kija kiraya kinini. Alleluya. Amen. Hivyo hivyo katika kanisa ni hivyo. Mwili ni shengero mko nyene. Kuna wale wangali watoto wadogo. Alio baje wakili watu wala ambao wamekua. Na baje waanze kukura. Na wale ambao wamekoma. Na baje waanze kukura. Alleluya. Amen. Bila naweza kusaidia mtoto huyu. Uko ushora kufasha mwana. Sio vile nitasaidia huyu. Uko ushora kumfasha huyu. Sio vile nitasaidia yeye. Uko ushora kufasha huyu. Ama makosa ambayo huyu anaweza yafanya. Tangi ya makosa huyu ushora kukora. Na makosa huyu anaweza kayafanya. Alu makosa huyu mwana ushora kukora. Sita mwazibu. Aliko ushora kumwona. Lakini yeye akifanya kosa lile lile. Aliko uyamaze kukosa yeye na mwazibu. Aliko wenda mwana. Maana ameisha yua. Uko maze kumlea. Kitu gani anachokifanya? Icho mashora kama ni mzuri ama ni kibaya. Tangi naomba ikimfanye. Aliko bana watu wengi wamenichoka vibaya. Hali niacho wamenia. Haleluya. Amen. Na kanisa ni hivyo. Nishe ngero uko nyenye. Yesu akasema, Yesu anafuta. Acha watu wote waje kwangu. Reka abantu bose baje kwangu. Kanisa mnakuja watu wote. Abantu bose baza iwa baza mwishe ngero bose. Haleluya. Amen. Unaozi kuja kuvaa masuruali. Baza bila maji na shuka na mavazi. Abamba ya mahereni. Wafunge vitambaa. Abantu wajafunge vitambaa. Wote wanakuja ndani ya bose la za mwishengero. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wote wanakuja ndani ya bose la za mwishengero. Utafanya kanisa mekwa waliokuwa. Mwishengero tawaria wana wakati. Awani wali kwa tukawio wadogo. Na wali mbahasi. Hata tunapopana neno. Aliko tuwa kisha. Kuna kwa na wakubwa. Hali ya wakuze. Kuna kwa na walio katikati. Na hali ya wali ya kati. Kuna kwa na wali wadogo. Hali ya wali hasi. Hata poro wakasema. Aliko poro ya wali wali watoto wadogo. Uko mwere kama wana maziwa. Uko wali wa maziwa. Alleluya. Amen. Na mtu yula nawezi kuja vile alivyo. Umundu wali wawesa na azuko hali. Alleluya. Amen. Na wakati nasimama kumhukumu ule mtu aliko uhagurutse nuko mukiza maana na kanisa leo yamejaa mahukumu ama nuno kanisa leo. Haleluya. Futa kichomoka umuona maji kuza amevaa mahereni yake ya mahereni amevaa suwali zake panaruziwe tutakuwa wa kwanza kumhukumu tuwa wa mbele kumchimba kwanza. Haleluya. Lakini acha niwaambie aliko leo na basi lazima wale watu wote wataonekana kanisa. Wewe ni wewe umuyaga mkuru. Wewe ndio pepo mkubwa. Wewe ni wewe umuyaga
nafunga mara mbili kwa juma, utoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, e Mungu uniwie razi, mimi mwenye zambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye ataziliwa, naye ajizilie atakwezwa. Amen. Unaweza kaishia pale. Amen. Kwa Kiswahili safi nasema kila anayejinua atashushwa na kila anayejishusha atainuliwa. Mugeswa ile yavuze ngo ujya gishira hejuru azoshibwa hasi. Haleluya. Moyo wa toba. Moyo wa maombolezo. Moyo wa kutubu. Umutima wa kuihana. Haleluya. Amen. Hii mfano ni Yesu aliyepana mfano hii. Ah, takwelewa ni imani ya dini. Ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Yesu ni wewe alikuwa leo. Haleluya. Amen. Mfano hii nasema nini? Atakiranyo kapwa ngo. Eti kulikuwa watu wawili. Mara abantu babiri. Kulikuwa mmoja alikuwa mfarisayo. Yule ni mfarisayo. Na mwingine alikuwa mtoza kodi. Yule ni mtoza kodi. Katika agano la kale, Mafarisayo ndio walifananishwa na Wakristo. Mafarisayo ndio walikuwa wakitumika katika hekalu. Ndio wakora. Wao ndio walikuwa na mcha Mungu. Ndio wao ndio walikuwa na muogopa Mungu. Hao yani ni wao. Na wale watoza kodi walifananishwa na mataifa. Wale wasio mcha wa Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema siku moja wote wakaenda hekaluni. Yule mtoza kodi na yule mfarisayo. Mfarisayo alipofika kanisani, akaenda kutubu kimoyomoyo, akaenda kuomba kimoyomoyo, akasema, tazama, mimi si kama wale. Tazama ninafunga, tazama ninaomba, tazama ninalipa zaka, mimi sifanani kama na wale. Mimi ni pasa, mimi
wale mimi sipa hivi mimi niko hivi farisayo wewe ni umfarisayo kuna mbingu zako ali juu yawe amen amen kila mara ukiwa na roho ya kujisifu ukize ukinuka kujisimajiza tambua umepotea mimi hapo mate kutakara haleluya amen kila mara utakapojiona mwenye kufaa kuliko wengine umeanza kuiona komenda jeti ndio ni tengene wewe kusunga bandi tambua umepotea mimi hapo kutakara haleluya amen mtumwa mwenye moyo wa toba kila mtu anajiona mwenye hatia. Kila mara anajiona mwenye hatia. Kila mara anakuwa mwenye kuombea. Kila mara anakuwa mwenye kulia. Haleluya. Hana muda wa kuhukumu. Hana muda wa kushika kidole. Haleluya. Maana maandiko yanasema siku ile kila mtu atatoa ripoti yake. Kila mtu atachukua mzigo wake. Wewe unaonyesha kidole. Ingia ndani ya moyo wako. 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 Ingia
Yesu wangu umetujua. Yesu wangu umetutazama. Yesu wangu umetuona. Nasi tumekubali udhaifu wetu. Tunashuka tunaomboleza. Tunashuka tumelia. Maana tumekukosea. Katika njia hii na katika njia hii. Makosa yote tumeyafanya. Katika ujinga. Katika kutokujua. Tuliyoifanya na makusudi. Tuliyoifanya tukijua. Yesu wangu tunaomba utusamehe. Yesu wangu tunaomba utusamehe. Bwana tunakulilia. Bwana tumekugeukia. Bwana tumekuinulia macho yetu. Maana ni wewe Yesu tu. Unayesamehe dhambi za mwanadamu. Ni damu yako tu. Unayosafisha dhambi za mwanadamu. Tunatembea katika ukuu. Tazama ulimi wetu umenena kwa uongo. Tazama ulimi wetu umenena yasiyofaa. Tazama akili zetu zimekuwa zenye kuchafuka. Tazama mawazo yetu. Yeah.
Katika jina la Yesu tunakuamsha, ondoka sasa.